mwingine tu. Wewe unaanza wapi kutemia magari ya watu wewe? Si mavi tu haya. Ah, si mavi tu. Ili gari langu nalita mavi. Sasa si mavi tu haya. Ili haya si mavi kwenye mavi haya. Kwa hiyo gari langu mavi. Eh, ni mavi kama cha mtu mavi na gari lako ni mavi. Sasa unabisha nini?